Mpenzi mtazamaji, ni siku ya pili ya maandamano hapa nchini Kenya, kama vile Raila Amolo Odinga alikuwa ametangaza kwamba siku hii ya leo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2023 maandamano yataendelea kwa siku ya pili, lakini pia kesho itakuwa ni siku ya mwisho. Na mtazamaji, Raila Odinga anasema kwamba maandamano yataendelea kila wiki kuanzia Wednesday, Thursday na Friday, siku tatu kila wiki, mpaka siku ambayo Rais William Samoei Ruto atasikia Wakenya kilio cha Wakenya kuweze kupunguza bei ya fitu, kwa sababu William Samoei Ruto anazidi kupandisha fitu tena juu zaidi, hata Wakenya wakiendelea kuumia. Kwa hivyo tutazidi kufahamisha zaidi chochote ambacho kitafanyika hapa jijini Nairobi. Tayari maandamano yameanza sehemu